Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, kwa neema zako asubuhi ya leo, tunashukuru kwa ajili ya kibali ambacho tunapewa mahali hapa ili tuweze kushirikisha Mungu Mwenyezi wa milele, siku hii ya leo tunakabidhi mikononi mwako. Mipango yote ya siku ya leo tunaweka mikononi mwako. Tunaomba wale ambao wako njiani kwa ajili ya safari hii ya mwisho waweze kufika kwa amani. Tutakushukuru na kuliinua jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Catechist. Tunashukuru sana kwa hayo maombi. Hapa mbele tunataka kuona Selina Manyange, Joyce Nyaega na wengine wanajichua mkuje mketi hapa mbele. Tunaenda kuanza program na kanisa. Tunaanzia kanisa na tunaomba kanisa, ninaita kanisa zote zile zimetajwa kwa program, mnakuja mnapigwa picha, lakini mmoja ndiye anaongea. Tojo soma korase kitabu kimo bani Isaya 52:5 tusomeye moika 2. Umonto monyino boronge ni yagosira na monto ndetali okorengereria igoro yayo abege ino abo monene nigo bakurusi gwao na omonto nde takomanya engencho yaye omonyino boronge nigo akurusigwa korwasobobe osoa asomorembe abo bagotara asoboronge niko bako babatimogete asechimbera cyabo dingana le Nyasaye twate bingo monto monyino boronge ekeromenta sobo kubense ekere gwakure igokorara kwatimoka asemiro bile Nyasaye igo mongina Yoventina okolire orogendo rwae na tiga tumusabira situgolia rero nga kera gitimoka timoka soboronge na somorembe ngana into abotore moyo tuyerigania sobima bwitu bakelituko ekero turarare tutimoka somorembe. Tumusifu Yesu Kristo. Sasa tumeanza. Asante Catechist, tunashukuru sana. Sasa tunaanza na kanisa kwa sababu Catholic wametufungulia kwa maombi, tutaweka somewhere kwa speech. Tunaenda SDA Church Nyangusu main Onyante SDA Church au wote wakuje Nyangusu SDA Church Central SDA Nyangusu Central. Mkuje nyote, lakini mmoja wenu ndiye ataongea. Karibuni. Munafanya haraka kama wako niende mwingine. Nilikuwa nimeona Nuhu nikafikiria amerudi nyumbani. Karibu. Biamana, asante kwa nafasi. Nafikiri Central wako wapi? Naona main ndio wako hapa. Kwa hivyo harakisha mkuje hapa mbele mpigwe picha kutoka kanisa ya Nyangusu main SDA Church. Na Elder Joshua sijui alielekea wapi kutoka Bonyancha, nilimuona hapa. Sasa wakati wanakuja, wacha nami nitoe shukrani kwa yote ambaye ametendeka kutoka mwanzoni wakati mama alipoaga dunia mpaka siku ya leo. Familia ya mzee Nyaundi wote mahali mko, poleni sana kwa yale ambayo yaliwapata. Wacha tukubali kwamba maisha
yatazidi kuendelea hata ingawa mama amewacha. Mungu atazidi kuwafariji, mpate nguvu kwa maisha haya na yajayo. Mimi ambaye naongea ni Elder Noah Nyakaba kutoka kanisa ya Nyangusu Main SDA Church. Wacha niwakaribishe wenzangu na waongee kwa niaba ya makanisa mengine. Nakushukuru mwenyekiti kwa kutupa fursa hii ili tutoe rambirambi. Kwa sababu ya muda nijijulishe tu majina yangu. Jina langu ni Tom Sanduki ambaye ni mzee wa kanisa ya Nyangusu Main. Asante sana. Nami nimewakilisha kanisa la Wanyanja. Mimi nitatoa hombi. Tuombe. Baba na Mungu wetu ishie mahali pa juu, sifa na shukrani kwako kwa ajili ya kipawa cha uzima tulio nayo Mungu wetu. Ni asante kwa vile siku ya leo tumeshuhudia kifo cha mama wetu amelala amepumzika. Wenzetu wametoka pembe nne za nchi wanaotumia chombo ambayo imetengenezwa na mikono ya binadamu. Watakapofika salama salameni hadi tamati ishe, Mungu wetu tutalishukuru jina lako na kulimidi Bwana. Ni asante kwa yote. Tumejiweka mikononi mwako, usiti kuwa mfariji wetu, ni katika jina la Yesu omba na kuamini. Amen. Asante wa kunipa nafasi nami nitoe rambirambi zangu kwa mama. Huyu mama tuwezi kumsema chochote sababu sisi ni watoto wachanga sana kwake. Sasa sisi tunaambia watoto wake uvumilie haya yote na yamekwisha. Binadamu usaliwa na ufa. Pole. Mimi ni Elta Nyangusu Main Saya Magoma Sanduki. Asante. Mimi jina langu ni Wilfred Oyugi Momani kutoka Nyangusu Central na River Road. Nataka kushukuru wale ambao wameshughulikia hii sherehe ya mama yetu ambaye alitulea tukiwa wadogo. Wana wake na binti zake ni ndugu na dada zangu mimi. Na pia jinsi ambavyo ametufunza mpaka akafika wakati huu, tumpigie kwa heri na sisi Mungu atujalie tufanye mazuri ili tuweze kuelekea mahali ameenda. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu ishie mahali juu mbinguni. Ni wakati mwingine mzuri ambapo tunamuaga mama yetu. Wale wageni wake wako njiani, wengine wamefika hapa na wale wanaoshughulikia mambo yake tunawakabidhi mikononi mwako, watunze, utusaidie sherehe zake siishe vizuri, na zaidi ya yote sisi sote ambao tuko hapa utukumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Ndio sababu tunaomba katika jina la Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Asante. Wazee wamevunja sheria lakini nikawaheshimu kwa sababu nawajua, sijui kama nitafanya kipendeleo hivyo tena. Haya, tunaenda Eronge PH pamoja na Ensoko PH, alafu Ensoko itatoa kwaya. Eronge PH mtu mmoja akuja hapa mbele na Ensoko PH nini kwaya. Fanyeni haraka tuchunge time. Wanyanja karibuni. Eronge PH kama wako tuite wengine, turudi kwa Kenyoro. Ni kama ni wewe tu mami, chukua microphone.
Gimana ya? Sama salah.
Otoko genda eronge PhD kaburatima tukawe ready onye tura ready nge Catholic Church eronge ebwati na Catholic Church esa amangana menge speech omuntu ayo mokurwa na tura kole bwangu Catholic Church barayibakira ndoche no mugina lengo shiriki na ikwaya ni wate ngotera. Mwenyekiti wa mkutano, asante kwa nafasi. Mimi ni Peter Abura, semasi wa Eronge PhD. Ningependa kwanza kabla sijaongea, tafadhali ikiwa kuna semasi yoyote kutoka kanisa la PhD Kenya, uje hapa mbele ili tuweze kutoa rambirambi zetu. Masemasi wa PhD Kenya, inaonekana hawako. Mwenyekiti, siku ya leo uniruhusu kidogo niongee kwa lugha ya Kirusi. Abakire gase njoto teipole tigamba ira ngirimbi yamano naende mbatebi umungino yotoko tuwate sere ya yerero umungino monene obeiro igwa matuka mangi naende obeiro igwe ngenjo sana se amagimaito aba bantu tukwa na mnanche yona manyete miaka ya 60 ekerendo muisya nkulisie kerubo no ale gotaletera chindagira twalia igo no mungino lengi bwengenje nene utulendele na wikabono. Kwa hivyo wale ambao mmekuja tumewakaribisha kwa haya masisi. Sina mengi, mutulie, watu waongee, watu waimbe, na tukimaliza tutaambia Mungu asante. Wacha mwenzangu waongee, aseme jina lake na atoe maombi. Asante semasi kwa nafasi hii, na mimi namshukuru Mungu kwa vile ametupatia nafasi tumeingia. Mimi naitwa Joseph Wankoba kutoka district ya Nyacheki. Wenzetu katika assembly ya Baringo PhD, tuko na wasiriki katika Baringo PhD wanasiriki pamoja nasi, alafu ndio tumekuja, tuko wengi. Wasiriki wa Baringo wako hapa. Asante kwa nafasi hii, muendelee kubarikiwa. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tumekuja katika mbele zako Bwana katika siku ya leo. Tumekapiti mkutano katika mbele zako Bwana, na wale wanaongoza tunawaombea mema na baraka zako Bwana, utawaongoza wa kila jambo Yesu. Wewe ni Mungu wetu, tunashukuru na kutegemea. Hii mkutano tumekapiti katika mikono mwako, uwe kiongozi na mlinzi mwema, na katika jina tunaomba kwa kuamini. Amen. Thank you. Asante mwenyekiti. Asante sana. Sasa mutaniruhusu Catholic nilisema nina invite Sunshine kutoka Ugembo Academy because wanaenda mahali tena. Mkucha haraka hivi, mutoe wimbo moja tu alafu muende. Mulienda wapi tena? Ndio wanaendelea kukuja. Muharakishe kidogo. Asanteni na mmekaribishwa, lakini mtoe wimbo moja. Thank you. Bila Sunshine wanaendelea kujipanga. Kuna tangazo. Tunaulizwa kuangalia mambo ya afya. Wanaume upande wa kusaidia ni pale, na akina mama ni pale. Pale juu. Na waseni upande huu mwingine.
Naamini tumeelewana. Asanteni. Siku ya mwisho
asante. Hao wanaoondoka ni wana Sunshine ambao tunaishi na wajukuu kiongozwa na Janet. Yetu tumekuja kusema pole. Nataka kuchukua nafasi hii niombe ili tumalize safari yetu. Tunaomba Baba Mwenyezi, tunakuja wakati huu wako tukitoa shukrani. Tunasema asante kwa nafasi hii. Tunasema asante kwa maisha ya mama ambaye ameondoka, ni nyanya yetu, ni mama wetu. Asante kwa wote ambao wamefika hapa. Mipango ambayo iliyo mbele ni kwa mkono yako, na zaidi tunaomba amani kwa mji na mapenzi yao yaendelee kuonekana. Naomba yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asanteni Sunshine. Bono nguchikurangiria the Catholic Church bagwate kwaya abarai n'abarabe parish n'abarai bonsi moiche gocha egereo yo makwane bandi batere na oyo gosabasabe tumanya kuruoto kole kitwa kwebicha turwororo lakini esenge njo twasaba twachaka na mugotiganya sai na tuigwa mose kubunali chiko nainu inu mumaiteli chiko mulende bakongu mumekaribishwa kwaya. Tugenderete gwakira Nyango secondary ngambi yamono soko twalibaga kiegera ingana munena bere iketwebe ko tabambi yamono chinse chimbwate bagendete kwebanga togote bambi yamono sana biyamono asabaga ni bali tubaikire mwensi turanya report kurwaligeita lakini onde bwensi ikire moibunga nomole tumewakaribisha kabisa narode abarai betu bachire gaiga ekwaye nya kwebanga gocha abarai kwa gukwana. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii tuombe kwanza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kipaji cha mama Yoventina Mocheche. Amefanya kazi nzuri na umeona ni vizuri apumzike na alale kwa amani. Sisi ambao tunamfuata nyayo zake, twaomba utupatie njia nzuri na familia yote na wote ambao wanaendelea kufanya kazi ya kanisa na kazi ya hii dunia, ili tufanye kazi ya amani. Naomba hayo machache kupitia Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. ari umucyuma birya igo ingekera amenye to umungina nyina orugo rwumagesara umungino muya obwata abana baya abantu egesakwe giya abatambe nainde umungino obwate ende ndabuse noyo nabona abandi bamwabo bali bamwabo balega getoyoro inchole ochwangi na numu ina wagi nambaro wabire iyo ngote wa pole sana pole bali muarugo sansa
mwasiriri umongine sucha bwangite semi osomiri abana wekera sawana baye
Tupate Mokeira ambayo ni dada yake. Mokeira umwisiko mwabo Juventina kagendrete gocha tonyore gitoi olinguro kamocho korone kurusansa mumuro mwabo aiche gocha nera ache korwa rambirambi. Ginchu da gokora inchu njunguru sira ini neru tabati ma Mokeira wate gana ndi wachi kwa muwika na mono njama kokati wate wana igano kama maetu ndo yo nana sawa ntona esa uri mungno yegangu cyari korosa nari kurangiria abantu bari bonsi pe family ya Mocheche baiche go cyagaiga bakwebicha umungina Mokeira kwane na gitoi Bernard aganyakeiga eguru bya ngochere inchugo cyakagendrete gukwana ikaranse abantu bagwaterie tari amabiri korukera nsemo bo machoge nyari bari bo basi tenena mwensi moichoreke Rwanda enyangi ababa ya mwerio oye tutu bo basi bo machoge bonsi bari barabande koru Nairobi koru Central na Harari karibuni mwensi moichoreke Rwanda koru amakala kwa manene bwanga abantu babwaterie taba bwatamanyi kama biria mwama biria sipie so mwabeta mwanoka kabisa mwerere
Moche mwesi. Moche chama yanga na omora. Na boyo nyaundi. Kogwata manyinga maviria. Na boyo morebu korwa machoge. Ayo tarabe kire kando. Igama viria wakoregasi. Moche no mwana maviria. Okavere. Ina rekurate. Bwana. Sekeri ogento maviria. Ditimbo ria tata. Haleluya kwa Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mwana maviria. Maviria royo. Wata bankwane gose. Para rusiwe bicha. Monto maviritara tigaro ikaransete. Oino yo nyoliru. Digere go chari ora, ayari go chari. Dire go chari morore. Abantu ba Yesu. Nduna abantu ba Yesu, tokanyeta kareke turarike ko bugatonganye. We read of a place that's called heaven. It is made for the pure and the free. These truths in God's word He hath given. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. Stay with me. This is our book. Carry it. I'm free. Fair heaven of rest for the way. How beautiful heaven must be. Timu ya maviria. In heaven, no weeping, nor pining, no wishing for elsewhere to be. God's light is forever there shining. How beautiful heaven must be. How beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and Mujisikie muko sawa kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. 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 Kendo karanse naona. Ira baba ikaranse. Muire. The angels so sweet are singing. Okay, time is running out. Petroleous and Felix destroying all pain and all suffering. Tutulie kila mmoja wetu. Tutulie kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nasema asante sana. Asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha kwa hii siku. Hii siku ni siku nzuri. Dada yangu, sister yangu, mama yangu amelala usingizi ya kupumzika akingoja muumba wake kumwamuza siku hiyo ya kiaba. Mungu anakuja kutuchukua mbinguni. Mahali tunaenda kukua ambaye hatutatengana tena kama hapa mahali ya shida nyingi. Yesu anakuja kutuchukua huko Yerusalemu mpya. Nasema asante sana kwa kupata hii nafasi. Asante kwa wageni wote wa mama. Asante kwa watoto yake na wajukuu na washiriki wa church wote.
na relatives wote wale wametoka kwa barabara mbalimbali wakikuja kutulia hii siku kubwa, siku ya maana kwa maisha yetu. Mungu wetu asifiwe sana. Mumeona watu wa Maviria wamekuwa wengi hapa kutoka sehemu zote. Kwetu ni nyumba kubwa, lakini watu wetu wamelala karibu wote. Majority wamekuwa hapa ni watoto wa Maviria na wachukuu. Ndugu zetu walikuwa wengi hakuna, sister wetu walikuwa wengi hakuna. Wale wamebaki wachache hawezi kutoka kwa boma, hawana nguvu, wamekuwa wanyonge. Lakini kwa haya yote tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu tena zaidi mwenye ametembea vile dada yangu, mama yangu ametembea na Yesu. Hakuna mtu alikuwa anamshika mkono kando yake, ni Mungu yake walitembea na yeye pole pole. Nani alijua hiyo miaka yote imeandikwa atatembea? Yeye hata hakujua. Amejipata amefika tu mahali hapa. Tushukuru Mungu. Na neno la Mungu imetuambia ya kwamba chochote inatendeka kwa maisha yetu, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa maana yeye ndio yuko mwenye uwezo. Hatuwezi kunungunika kwa kazi ya Bwana. Ni samba yake, anajua vile anatutunza. Kitu ni ile tumkimbilie tukae na yeye. Asante sana, mimi nashukuru, sina mengi kwa sababu wengi watataka waongee, lakini nafasi haitaturuhusu. Kwa hiyo sisi wote tuombe pamoja. Nataka kuita ndugu yangu, Geto iko wapi? Geto kama atafika hapa, nina ndugu yangu mkubwa. Mchama uko wapi? Ndugu yangu mmoja anafanana na Mocheche, ni mrefu tena ni mweupe sana mpaka masikio ni kubwa. Ni mgonjwa, hawezi kuamuka kwa kitanda. Ako Nairobi, ni mgonjwa. Anaendelea na matibabu. Ndugu yangu mwingine alifanyiwa surgery juzi hapa Nyanjwa. Sasa yeye atakubalika kutoka kwa nyumba. Sasa ndio mnaona watoto wetu wametuweka nguvu. Watoto wetu na wachukua. Sasa Geto hii ndiye amepika hapa kwa mandugu 10. Huyo ndio hiko. So ataongea. Mchama ndio ndugu mkuu wa baba yangu alikufa. Sasa ule mchama tulibadilisha jina iko hapa. Na hapa watu wengi wanajua Ogenche. Ogenche Maviria Kanumani alivumsika. Kanumani kuna chuni hapa. Chuni ya kuta. Ezekiel fika hapa haraka upige nduru moja tuende nyumbani. Sasa nasema asante sana. Huyu sister yangu mnamuona na mkono. Huyu ni sister yangu kwa jina la Yesu kwa kanisa. Ametoka kwa kanisa ya Dono West Church. Kuja kuwakilisha hiyo kanisa. Ndio mnamuona anashika mkono. This one is ethical connect wa church yetu. Sasa mkimuona hapa mnaona kanisa ya Dono West Church. Mungu awabariki. Tuombeane, tupendane kwa sababu Mungu ni kila kitu. Hapa ni tuka hapa kwa muta tu tuende kupumzika. Yesu hakufanya kazi ya bure, alienda kujenga makao mzuri. Sisi tuende kuishi hapo. Mungu awalinde kabisa nyinyi wote. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Beka ujange na Mungu. Ana. Iyo tuachira ngokobo mwana minto mogati. Okumya tingo kuminkole kende. Abantu bose bachira na babwato okumya kini. Ese yene baya toge tuere. Ana. Mocheche minto njengo mabwati sebaria. Ya katatu ya kamere. Omwari yena ndeta kweti utira wantu bayo bale mwana batemine. Ndio muna tola twezi onita dio komenya nga twera ngeti. Ore utamani tiba abantu batana na ambuwa nga tosha bona. Kaimo kwa Yesu abatanga netakare imbayo. Abaga bawo babo dio muyonde nare ocharera. Omanya ko papa na pama atama antita kityo bona. Inje bona ya madanga bantu NYAUNDI ya Mocheche minto base boke baba. NYAUNDI taya sokoya awotaya ikibona to kuana mbato atama atu twelengeti.
Inje nkono kwa pulamu ketoi mabiria. Iyo mwaba mocheche. Timu atia mange ni kwanya mange mwana mwingita kuja kuboka na baba tonye tubare. Kwa heri. Asante. Ndio nanje nyina nintebe nga asali bagambye muno mungi na mama otorangiria abantu bamubiria nturere mungi na baba mucheche use mama muzia watebega utangire mama tisanganya mugonga mbilishia watia matenengia ikagera mwana achega chombo nyamuzangi chasangi mwana mwasi nonde timocho ramu chisekere mbamura chikutamino kuyejiransi na kule ndo mwana nchamuswali ntamanye tindege tupwana mwana mange Simeon ndo yana Elias na bana bandu kabiri nteka musia wote bango mwisi mukiro tangana nyi mukino ngutoka nje tokore kitubwenere nimbala wote Simeon na bana mochuo ndeteke tupwana mwana mange tianga muruminto igondo mwana asili etalia kulia rukumo chite wana mwana asokole wasende mbya muno pro. Asante sana. Awali mwezi mwaikira na bakoni mbya mule yakimwakira yamwakendesa mungi na mucheche abaira matuko paka bono inalia lengeli tukulia lya mwelyo no ndale gutaka kulitanga tale kunyara amangana mucheche ayali kira gona yaroche kale sana karangoteva about 50s mucheche gacha igale gochoma biria otaro mabiri nyomba chonsinye endeteri ale gotiga ona karomoko moroka a uniting ambassador nchongo moroka nga a string link ye family ya mabiria nago kasana kugu montoro mo teba nga abantu balekeni kugu mabiria I wish na roje mabiria mabiri galenge kieni sasa wana ende murocha abantu baye na balenge igo wano tumba tumangana mangenda tebanda ira ngambia mana soko ngalibaga onabo ko Nairobi chinsa kianda cha mambia asogo cha ko ene kiana umonyi na mucheche ochire ngokora ngatebanga nimbata mbirambira ne shilingi 1000 ngoli nale kwa kiagera tinda contribute anything anti mukiro mbye wakaro kuchukua nanyole ndiba na rwege nto kyanige sinini bona abana ba minto bali mwatigaire muri chikasi ni cyane imorocheli rube umungi na moche cyali kire paka dunia ngima gego somali rube lya mocheche dunia ngima America mbeto Britain ngocha France nonga muri keli rubelio nakarma somire lya mocheche muri keli rubelio tani lya mocheche mbiyamano mbiyamano genche junior turange kuchaka emisa igo wale wenye mtapata nafasi msituone vibaya. Tuko na Bernard hapa, mtoto wa Mocheche, wacha aongee. Buya bana saka ngoli baga abantu bale barunya cheki baje kolera mama tigamba lego cha bate bonsi go chango barunya cheki
kanga maikira na bangi baraiga moyo nyacheki bana mukyo kabako igoro na otora atu eskul nyacheki mujete no mongino manno lenge ku nyacheki buyo bana soka ngari baga oyo mama ncho kabele konyo mabuoye mtu asikane na era mono sana kila ngo jabuo na ile twangu gasa kama mne mswati omito agwata maskani sana na ende no seitoka ende ma kama ke kuseito ere bwe komo no yega iga ngo mongina na ndo musacha jimne na maro da masuka ma jimne abere ga iga di tanga ni pi okay di tanga ni pi te on kuana ma ki tanga saya ni chinsa simmer makala na rairi gaki oma ya mboti ara ko tigaro muchoyo iga mune mama no bwate iga ya sana ya mone dwestora abakoyo otoko biyo mungino ya lero mujoyo na yolende boyigo asomole mbo Yesu Yesu kuwana mange njemera njanguru kwa lugo bogende bora na cheki sana biamona sengwana ingia pero toka ndora taiga tuaboli gutwensi tuwa maskania manene asengenje nyangi yomongina asore ga kikaranso tegerere ende abanga tuaboli wa kia bagani baitu bachira abange ane kore kerogo koro yonka tabatari ka omagani kerogo wa tigato baba ibweli asengenje oske nyangi na seke bande ke family ane koro na ndo tuli family tabatari na woi karansa suwena na taigo turangwa pardon tuari ya nilituensi biamara singe ndimara igwere biamara wikira igo asinge njonganga toligo chaka na igwere yetalia kerima icho wocha tutara chake misa alafu korera tu Elias Andrew na Simeon tulikuwa tumepanga mchongee, lakini sasa ni kama tumeanza misa. Tukimaliza tupate nafasi, mnaweza kuja mmoja, hatutawamaliza nyote. Kwa hivyo mtusamee mkiona kama tutapatia nafasi. Kerima, kuna wageni wengine wametoka diaspora, led by Bernard Riziki. Sijui kama nafasi itapatikana, lakini tunaomba ipatikane. Wacha Kerima ongee kwanza, ikipatikana Bernard atakuja. Pia mbona muteneneri wa nyanki ya baba Samaria tankor kwa Kilimanjaro motende chende mokoyo ya Elias nanchira manago tebanga Nyasaye no muyare naenda ero mungno yoiga myake yonse pyabenyire nasenge nchube bwa Nyasaye komenya myake yoiga yetali gente kemo sibibere yewe kabwe soana nino bwa Nyasaye so nanchira manago tebyanga abachire aserie ligali mumina baba nga twamunya komo hoseniwa bana bomungi na mocheche seniwa sana bachukuru bomungi na mocheche seniwa na bairi bechingenjo ao igaso bwengi na bana watebanga Kenya saita baseni elinde togendera yandi tiganyare ko bango saba elinde ayanda agende mukonga njira boyigo monene Nyasaye tumia twakobakiri nande twagotogirie pia mona singi nchaye neruti onde tayo kubikaini
tatu itumuyo bwarubo watu yusirie na watu ikirie asinge nchuko chokoba kerolinga mungina baburarire Nyasaye tu twasabire nga inka yaye moneno ono wewe koyirinda wewe koyagata kere bagosoka na gosoa tatu itubuya bwabo baisane bono muyigo gwensi Nyasaye tu nanyo bikira sama gokawo Yesu obe gokoyara buno ruchiri bya Yesu nomoteneri bwiri tukolya lero namusabire Nyasaye tu omwobo ngari nechisemi nande kero muyigo yoraere nanda abana babagende no mulembe tuwakirenga mbya mono tugobakwe nandoto iwe nyakinge nchaye tatu asayina sabire tesana sore asine taria Yesu yo mubori itu moina mama tale kunyara kabagago ika na arwarete pia mono sana teseniwa mbia mono ekwaya ekobangango chaka mule mototevi ndete kwa mono bali baba Hindu. Okay, hapa sasa tumeenda diaspora waelewi Kiswahili. We are moved to USA whereby Bernard Riziki is going to represent the diaspora people. Please, Bernard Riziki. aba wachira iga somoiga bokumanya baba yamure mwensi Onkoro kwa Bernard Riziki igona tunenera iga kuwakilisha abasani n'abana bainyu bari America na inde abantuma nichega iga abantuma nkorege ntekamo ekamamba kwanye buyabore mwensi ya kabere ndetengora ase family ikia gatatu mbatererie mwanche mbatererie fono asenge nchufado uchire na ende gotora in the ministry of emisa onta iteko irachitage kachikoro kwa isano nemo 6 minutes then I sing Gondringo present Baba Sylvia na bamu abo baregaria mambingia one two from the Bible, couldn't stay here any long. Out of pain and trouble. Duniani sio kwetu, duniani sio kwetu, natazama mbinguni tutaimba na malaika. Haleluya, haleluya, natazama duniani sio kwetu, duniani sio kwetu, natazama mbinguni tutaimba na malaika. Haleluya. Tingabona mbatereria garatoe misari baga ngoja kidogo. Ikifika saa 6 kuna mpango, si ndio? So tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mnajua na kuelewa program yetu.
Leo hii tumekuja hapa kumpatia mama heshima zake. Poleni sana kwa familia. Poleni sana kwa wote ndugu, marafiki ambao mmetoka mbali kwa ajili ya mama aliyelala na kumpa heshima zake za mwisho. Bali Mungu kwana amwe bwatoka ose mwagachi tabe kimo tabe lakini kira oikamukire nonya toigukira genda arie para no iri ogiri gokoru iga amasikani mwacha singonja baba talibo lagi moche muoge igo it's bad yona atakamba tebye kariche ikire saa 6 igoro mumate program yito muna kogenda na toto inya entoma de tu ansire biro tuacha nega sinere murasa bali bagakorwa sende gosekorwa sifada onyoko bachita kachinke egepindi getigarete lakini rende nkagerete kariche ikire saa 6 program yito na bire bande bonse abakoreri bo monene karabo bwate program yabo chinsa cyabo nchiro lakini asokuogoku nkuri gotokonya na masikani na maya otogwanchana tosikana tokore mirimo morona bere. So Father Christopher ile lietaliane no tokore mirimo ase parisha yangoso. So nanche na achire kwa niaba na bakristo wa minto bonse na basasi uti ba minto mono bali ba korete gasiga ba manyete ba bo yorarire na baro ba tomire pole egento nare bichuko basabera no bomo omorembe n'ubwanchani na masikani. Uyu mama ni mukatoliki karagwa chira saba nyancho babintu bako enyo yobo otokoro kya masikani mbona bo karatu achira saba PhD amasikani karatu achira se salvation go se deliverance amasikani. So mu wasakuoga mokoro morembe na Yesu na rori ya motokorandi toika sto korandi ebitina igokere chokore ngaki ya ngana tuabe ke mekutano ye kanisa Kristo arandigwe osebano ya saa kore ngaki abakwe. So kwa niaba yane nimbatigere Father Minto Mwanchwa Zakaria nyancho ngina nde no aruete gaiga kwa niaba yangu rende bono nere chinguru cyane nero gosemeria wito no mwana ominto ndoko tabangandi yamano ochitorere bahati gwacha Father, we are blessed to have you teri raisi nga gwatige binte se kwarenge gwachaga gasinyo cyababo yorarite. So niko pamoja na ninyi nisoka kana nche nkwanya abanda matanga na mangare igo nabonare ko banere lakini asinyo nchabu chote na tabanga tigana inde monyoke nkonya abande mbobe nakora usi na tabanga tigamo ikiga. So naomba heshima sana mangana toko na kuoga na koramana mangana chikanisa oitali Kristo tokorandi karo korama abakoreri be kanisa ende oitali Kristo korandi oina yo kwerandi. So torandi Kristo tuanchane tosikane ntobwa dichinza toko gechana otobwa dichinza tuanchana mono Kristo go chanyo rentayari tore mbona na berego. So nawatakia mema na baraka za Mwenyezi Mungu na tuko pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Pia mono pola sogo sasa program ya kanisa Father asa maskani ya manene familia yega kwa mboli ngichamba tereri bono nare ko batintere ga bare ko chako gachiku sana ego araka pesa ka barwa barore ngayo ka babusa bono tigamba tereri egere nario for the sake of that family tige kanisa gendere misa. Savior any long, out of many troubles, and all them through the crows, and all how many mushrooms, well,
these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take care of Him.
Pastor Anatole Kyanyese ruguru kusabwa ukinene ngorobono eba kurya sindi kumura sekiri sida chiki yako sabwa rotengoro usimane Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyote. Wakristo wapenzi, jamaa na marafiki ambao umefika hapa siku ya leo, na wakaribisha kwa ibada ya mtakatifu ya kumwombea mpa maisha hapa duniani, na ambaye sasa amemuita kwake aweze kumhusisha roho yake kwa amani. Tunaiombea familia yake na naye katika uzima mpya, na kwa kujiweka tayari ili kuadhimisha sakramenti hii, tukiri na kuzichuza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Mama Yoventina Mocheche Nyaundi, tunayemzika leo kutekeleza wajibu wetu wa kibinadamu. Umjalie ashiriki ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako wewe uliye hakimu wake mwenye huruma, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Asante sana.
Sasa ni wakati wa kwenda kusikiliza neno la Bwana. Tunastahili kila mmoja wetu akae kimya angalau tuweze kusikiliza neno la Bwana. Tafadhali tusipige mayowe. Asante. Somo la kwanza, a reading from the book of 1 Kings chapter 2 verse 1 to 4. David's last instructions and death. When the time of David's death drew near, he gave these instructions to his son Solomon. I am going the way of all mankind. Take courage and be a man. Keep the mandate of the Lord your God, following his ways and observing his statutes, commands, ordinances, and decrees as they are written in the law of Moses, that you may succeed in whatever you do, wherever you turn. And the Lord may fulfill the promise he made on my behalf when he said, if your sons so conduct themselves that they remain faithful to me with their whole heart and with their whole soul, you shall always have someone of your line on the throne of Israel. Neno la Bwana. Ogosoma wa kabere kwa rusi wa segetabu ya Timothy ya kabere chakere isano nemo wika kianda naki inchebono na ikire kuumurwa buna okorwewa wekenyuwa nengaki yane yogo kwa ya ikire na ruandire segi erengia na kolire orogendo na rendire okwegena nyuma asaya na agacherwe gutwa iyo boronge eyo monene umugambi bwo boronge arange asiritukolirya gose arange asiritukolirya gose tarinche bweka arae korende n'abantu bonsi abanchete okworokiwa kwae tema bunora nyare gocha sende bwango ringana lya Nyasaye totile nasogo toke banchiri Isano na ibere tuchakereyemo kugendera ubusaba kwa Yesu ekero Yesa kwaneta mangana yakaimukia maisae akaligereria igora akabura tata hensa yaikire mubako umwana werindo umwana nera kubakae unakwa mwetu kubwa igora simwanya abantu bonsi erinde bonsi abakwamoire haba obugima bwa kale na kale na obugima bwa kale na kale na bwobo
vakomanyae nyasaye bwekene bweka naende Yesu Kristo watomete inche nako bakira sense emirimo eri kwang'ete gokora nayekorire nabono tata humbake inche amo naye asobonene boria narenge nabwamo naye litang'ani ense taratongwa inche tingo basense ime naende kurende haba nao barasense ime na inche ngo chanda sore tata omochenu ubalenda soko bwakwireta lyao balya kwang'ete babe abamo buna intwe toroyomo ekero narenge amo nabara bwasense nigo nabalende tasoko bwakwireta lyao balya kwang'ete tinsabe tingo baruse korwasense kurendo balende korwasoli omobe baraboti balya bense buna nchenda lyoyo bwense ubachene asekene ling'ana lyao nalyo ekene ne mwaigulanere banchi yomonguru Kristo atoniwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumefika hapa ambayo ni siku ya kipekee sana ya kumwombea na kumuaga mama Yuventina ambaye Mungu amemuita kwake kutoka dunia hii. Mungu alimpa maisha hapa duniani na maisha yake yalikuwa ni zawadi kwa watoto wake na kwa wote ambao walikuwa wanajumuika naye hapa duniani. Kukaa pamoja na sisi umefikia mwisho, na Mungu amemuita kwake kama ilivyo desturi ya kila mmoja wetu, ya kwamba baada ya maisha hapa duniani zote tutaondoka tuelekee kwake yeye. Siku leo tunamwombea ili aweze amani. Tunaomba ya kwamba Mungu aliyempa maisha hapa duniani na ambaye amemuita kwake roho yake katika amani, na kwa kuwa alikuwa ni mama wa imani, alikuwa ni mama ambaye alikuwa anamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, ni mama ambaye naye. Ndio maana tuko hapa kama ya imani, kama kumuombea huyu mama na pia salama, na akifika mbinguni aweze kutuombea kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii ni sherehe, kwa maana mama ameishi miaka mingi hapa duniani. Mungu alimbariki sana, ambariki na watoto, wajukuu na watu wengi katika familia yake. Kwa hivyo tunasema ya kwamba maisha ya mama yamefika mwisho, lakini yamefika mwisho akiwa ameifanya ile kazi ambayo Mungu alimpa aweze kuifanya hapa duniani. Ndio maana tunasema ya kwamba hii ni sherehe ya kumwaga mama, ni sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake, kwa kazi yake njema aliyoifanya akiwa kati yetu, kwa imani yake aliyokuwa nayo, kwa imani ile ambayo alieneza kwa watoto wake, na fahamu ya kwamba watoto wake tunashiriki pamoja na wao ni Wakristo. Ni kupitia kwa imani ya huyu mama, ni kupitia kwa malezi yake, ni kupitia kwa kazi yake njema tumepata kuendeleza imani yake katika familia na katika watu wote. Ni mama ambaye alipigania imani yake, ni mama ambaye alikuwa anasimama imara katika imani. Kwa hivyo tunamuombea na kusema ya kwamba Mungu asante, na tunakuomba ya kwamba uweze kumpokea mtumishi wako katika ufalme wako wa mbinguni usiokuwa na mwisho. Katika somo letu la kwanza tumesikia ya kwamba wakati kifo cha mfalme Daudi ulipofika, alimuita mtoto wake Sulemani na akamuaga, kuonyesha ya kwamba kati yetu kila mmoja wetu akuna wakati wa kuondoka. Uyo muleko motevinga na eno bwatenga kiao yokogenda, na eno bwatenga kiao yokorana ki yokogenda.
wakati wake wa kifo chake ulipofika, wa kutembea, wa kusafiri ile njia ambapo kila mmoja wetu anaelekea. Ngekerenga kiae eliyoko gende nchireli abantu bonsi bense bakorana ki bakogenda, kuonyesha kwamba kifo kiko na kila mmoja wetu ni mtainiwa wa kifo. Ningaki itara korana ki itaraika ya Daudi njakora tena ki njaigete ya Yoventina ya korena ki ya ikire ya ito njere kora tena ki njirere. Uwe terasomo iwo ningani gukwanira mangana atatu lingana litangani nigoro ya makweli elia kabero gosemeria elia gatatu okuyaria ni wiya toigura makweli na korete naki naro ekerengaki yugukwa wa Daudi ya korete naki yaigete igegente getangani amakweli na korete naki narororo kurene no nyama kweli ya karoro ni gato chandete mioyo ato chandete birengererio ato chandete ala toletere to muichano atoletere to ubuoba nakieko na gweto monto yo matere tagatenga makweli akorere naki makweli chandiro moyo den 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 kwa ya mwebere isato talimangana ama kweli aranaro kulinda akorere naki atochandiro moyo atochandira asebirengere atole kuoba kulende ama kweli arana korete naki naro ingakiyo ukone korete naki nero twensi ni otorase orogendo kogenda ensjirelia abantu bonsi bense bakorana ki bakogenda kuri nonya bamintu bakogenda tumaito buamboro asinge nchake mwanya bantu ni otokubwatu amuno buoba amuno bororo amuno moichano asinge ncho abantu baitabaya bakorena ki barura asegatia ito nakeko na guyo nera tera atenga bororo gusi yaitabantaba akiba elire nakinjengo buo murandio baba narelire den abagakabali mwebere sato igomo gwita bantaba bakule baelire twatigaire nemechando amakweli na korete naki naro nahinda makweli na korete naki nara asabantu bonse into bali toyora iga serutkelia lero tuikaransta iga nengaki itara korana ki itaraika ke monto amana terete na tenga monto kyoyo baito otakwenseye airane liroba asarwete wonsienseye amanyete okwawe ikabakwe amakweli matalikuwa ya practice nacho mondo tayo otakwensensega airane aseliroba asakorte naki asarwete kulende ni kawaida yetu tunaba Kristo ni kawaida yetu samu kuogopa kifo onde tayo tawaetia makweli kero robo makweli mbokorete naki mborororo karama etaba antaromba kwa eta makweli nande bare gotera batenga kifo akina huruma lakini ero bantu nanyora mbabo eti makweli ere baonjure sana ere bakali gotera batenga ruto hauna huruma kule na toteba ngawa na tonjule sani ama kweli arana kwa tena ki naroro na nara asegatia ito twensi eto ichana singe nchoko nyoranga makweli yaiga ago tuata na namo na banchiba ito ago tuata namo na ba minto abato sanga na barabo ago tuata namo na ba minto abato mieta mo na barabo abato koleira maya yagera twakorana ki twoboa twalira twaichana twaba no mondoko na kigima andake osemere wetu osokwegena waito kwera nansi nakeko na igo monto yo mata algotera atenga nyasata ali wanja kolena ki atutenili chindwali ama kweli akolena ki ikwaya na tera gatenga nyasa eta totali wanja ototenili chindwali makweli yakolira abantu
naraya to chandire mioyo kwa emwe bere sato talimangana tuanja ama kweli arana kortena ki naro it is clear that death is within us, is with us, and all of us at the end of the day we must depart from this world to the one who gave us life. Kurinde gentu gia kabri onyama kweli ya karo ntugu kana naro ego semeliango kortena ki ego semeliango kuna tumaini ya kwamba wale ambao wanakufa wakiwa wanamwamini Kristo wakiyafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuna ufufuko. Ekeru monta ukuru mwegenwa ogosemeliango kortena ki ngorororo niga kubikwa seliro babune mbusuro egero moyoye onyoro okubokiwa umubiroye onyoro okubokiwa ubugima bwaye bunyaraka bokogendera igo twachira igantu n'aba Kristo abatuli no kwegena ya kwamba ni mwanzo wa maisha mapya katika Kristo halio kwa ambia ya kwamba wale wote ambao wanaoniamini hata ikiwa wamekufa hao wako hai watazidi kuishi milele. Igege ntugia toletira igabune kanisa nogo semelia muno kwege na toramu na koroko muri omwe ki boroya ni maita bantu baro batebanga ekero umuntu akure ekiae yakorena ki kyali uyo mule ko nga ekero uja kwekiage uja kwera onyigo uja kwera ngogo uja koboki kaburi ni mwanzo ni mwanzo kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbingu no mochakano woburuti boigoro botakorana ki botakwera kulinda abakobokiwa mbali barenge no gokora tena ki kurukuya wale ambao walikuwa na matendo mema, wale ambao walikuwa ni watu wa imani, wale ambao walikuwa ni watu wa upendo kwa wenzao, hawa ndio watapata ufufuko. Hawa ndio watapata kumuona mkombozi na mwokozi wao. Wale ambao walikuwa na imani kama ya mtumishi wake Mwenyezi Mungu Ayubu, ambaye alitezeka akapitia magumu, lakini mwisho akasema ya kwamba niko na imani ya kwamba katika mwili wangu nitamuona Mungu mkombozi wangu. Hata ingawa mwili wangu utaharibika, ingawa mwili wangu utakuwa kama sio kitu, mwisho natumaini ya kwamba nitamuona Mungu. Bali babu atogo semelia no kwegena asobugima bwabo na ubara mororengo Nyasaye nga maisabo tali ayonde na mororengo Nyasaye igo semele ko abo wokuboki wango tena ki ngorororo igekero umuntu akure ikiye tali yakorana ki tali ekera ya makweli naro kulinda wasemelia ngo tena ki ngorororo nakeka na basani bane kurunyamira ali batera bagatebanga umuntu umuyekera akuringiyeko umuntu umuyere gakure malaika go bagochenga ochire igurase Nyasaye kero kwete kuru mwigenwa naenda yogende kanisa dededede family yemwebere sato igombia mwana ekero kwete kuru mwigenu ningoko genda asengo Nyasaye intu nabo konyora to kwiburi asenge nchanda ko kwigena gwete utali okun nekero umuntu akure ngayibona akorana ki ngayako genda andi mbatera nakanga obe baba muntu gakure ngayibonera kogenda tiga lero nchimbate byesiri yabo abachenu bakogenda gutimoka banyabibe ningo bako yasomulero na kwa Elia bangne mwebere soto abachenu ibakoenda bakorana ki gutimoka abanyabibe ningo bakorana ki ningo bako yasomole naye bweka owechorera asokorana ki tengo kortena ki ngororo ngekero tukwa tumwirte Nyasaye igito talieke nigo twachaka obogima bakoretena ki borobuya kerenga kiumuruti Daudi yegete yogukwa kwaye karangeli umwana wa Sulemani akamotebya ponenga kiyane yoko gende nchirelia abantu bonse bakogenda yakorerena ki yaikire kulene na usabire otenene boronge
tebio yomino simama imara. Simama imara katika imani. Otenene boronge. Nando bwati injira chiango chio monene. Nali Nyasaye nalio muruti obonsi ara ikeranie eire elia aliete ase nyumba yane. Ngakimura akora ya ons. Onde takubura uraire ekerogo ya Daudi ya sokrea. Ndenki ukono wako kwa Eli. Umuruti Daudi awako kwa Eli. Ochia so mwana wa Sulemani akomotebi atigalebu ya. Naenda atenene boronge. Uli imole komo ngaingwa Eli kiuraru. Iraisa kobanga ngutira kwa Nyasaye kwa akabaga agotebibono tebi abana baho kende nkiora abatebi. Abana bora ten karange nyamanda ali ngutira nte ukini ngotete. Tumusifu Yesu Kristo. Mwete ebintu na ebinga bara kolena ki. Bara kwa onde naro oraku okorana ki. Obosaba nyama. Ogoteba ngakaranga ndalia ndakorana ki. Ndaigota ingogenda ingo soigore etoke nimbwate ki nimbwate chinguru. Lakini Daudi akuliwa mangana amaye gosemelia. Omwanda omya okweli okuya agotebya omwana oye naba mwabonga mutigale buya naende mutenene boronge. No tene boronge osekara ingakyo ukwa kwao no nyale kurangeli osabana bawo nyoye nabaje kurubao ubateyibone ngakiyane yaikire na akolire mirimo yane na akolire bono tigara buya tigara somolembe kon byoroke obo muntu otenene boronge obwatonsia yo monene Nyasaye agochikire otare azichinjira kiae na olenda nemerobeli yae korena ki echikire okweli okuya uranyara kwa boko. Na sisi kama Wakristo wale ambao tumefika hapa siku ya leo kumwombole na kumwambia ya kwamba kwa hili tujiandae ili wakati wa kifo chetu tuweze kusema ya kwamba kwa hili kwa wenzetu. Tonyare kwa bokuru kwa hili wakortena ki kurukuya. Tonyare kwa bokuru rugudi baya kortena ki erengia. Maeta abantu mbale bakuragelia abana babo. Mongnogo wokoragereria abana. Ninche mwachandaiga na inu boigo ochaga na inu monyora makong ochaga mwetera makong yani omongina ukwata bwatie formula moroje Daudi au gakorte naki kabwate formula yugukwa akobatenga bone ngakiane yaikire ngokorande naki ogendande oyimore ko motebi yaligani naye kerora agende ogende ne formula ogenda monaki ne formula. Daudi ninga komotebya tenne boronge asengenchere na temete gotenna boronge asobo sibwango wa Nyasaye. Oroche bono buno tenene. No gotebya abamino batenne boronge. No nyara gotebya abana bawe batenne boronge ekerenga kiyaera iki. Na ena artu kuro asoso moito wa kabere. Omotumo boro akorire emirimo Yeremia. Orandi yengana Nyasaye orendiro kwigena kwae nabona okororoge orogendo akulikiro yo mwabati moteka motebinga bono engaki yane yakorena ki yaikire na arwanire segi eyerengia nalendiro kwigena na kuriro orogendo tiga twebolie na into abatu akire kumusabira na kumukobo mongina nsegi ki tokorana ki tokorwana uri mole komo nganse gikyokorwana esege yokorwana yokorendo kwegena umaite kisegi ne kinge kikorete naki kirororo etubwate kisegi kinga asegati yaito korende tiga twebolinga kisegi na kirocho ine ne cyo korendo kwegena maite na bakonyora bante bati na igo yonda atera batebanga endo yane tosinya ine osukire orubebe bwira komoso era somo gambi tali komokolera kindi telende ndai kwa emweresa to yombya na bora nyole mostinga ine seyo okorana ki yokurendo bure mumbuya mole mwensi ine ere seyo kurendo kwena ese yengiye to igure
Kulingana n'umutumu oyo Nyasaye ase emirimo yakorete esegi engia na ituranyara ko batokurwana abatule moyo nesegi yokurenda okwegena ayoroche segi yotinge toyo mino ne yokurenda okwegena ose ne yosali okwegena rwane segi yerengia ne segi engia ne yokurenda ki okwegena ne karuto aune segi yerengia twalende okwegena ni gotugutwara gosemeria wokwewa obugima bwa igoro butakorana ki gotiga tulire kisegi kirase gati yaito na kimatweburie ine kisegi eki nekyo kurenda okwegena esegi yotinge toyo mino ine neyo kurenda okwegena nonyare gotebia gamino kwanire esegi yerengia akoriroroge okwegena oso abanda batenga narwanire esegi engia narendire obokima gento nke yatoranyara koba togokora kirekia gwetani kurwana esegi yerekorete naki yerengia esegi yokurenda okwegena twense watwachiraiga tiga tonyara koba tokurwana esegi yerengia na kima tonyara koba tokurenda okwegena gwaitu naye naro Yesu Kristo akorete unatoigwa soso moitu kwebanchiri ntagatifu ngere agakora emirimo eri Nyasaye amotobimite anyare koba agakora nekere ngaki yaye yaigete ngekere nsa yaigete agasaba ogotebi Nyasaye tatoye ngemirimo eri kwangete naye kolire naende naye kolire bono ngokorande naki ngochanda asure bari kwangete bonsi nabarende tasoko bwakweri etali yao naende ngosaba ogendere kubarenda na kubachena asilingana lyao ikiagera lingana lyao na liekene twensie kero twakurire emirimo yaito nigo tokorwa sense nyanye kero Yesu Kristo akurite emirimo yae niga asabeta agateba emirimo yae na netuna Nyasaye tatone na akorire naki naye kolire naende naye kolire bono tiga bali Nyasaye ngete bali tatona ngete agendere kubarenda asoko bwa kwangu kwaye no kwiretalia ekere kingento na intuna okole emirimo yaito buya na okora orogendo rwaitu buya bono tiga naende toibori emirimo yaito gokora ine nere litwetu amona Nyasaye emirimo yogokora nere kwetu amona Nyasaye ekero Yesu akwane tamang'anai akaimukia maisa aigora akarigeria akabora tata ensa yaikire mubako omwana elinde omwana nere akubakae una kwa moito kubwa igora asimwanya abantu bonse elinde bonse abakwa moire aba ubugima bwa kale na kale na ubugima bwa kale na kale na kubo bakumanye aya Nyasaye bwekene bweka einere mirimo twairwe kubara abantu banyara kwa bakumanya Nyasaye oki bwekene na ubugima bwa kale na kale na bwo bakumanya Nyasaye bwekene bweka naende Yesu Kristo watumite inche nakubakira ase emirimo eri kwang'ete gokora naye kolire uri mole kwa mong'ana ogenderete n'emirimo ya Nyasaye gose gwachenjete kale bono okare okorenga maeta abantu mbale bakowe emirimo bausikochima omuchimo tuo bakoranaki bachenje kero mule nera agotebi nebituma akone kauchimata abu oteba nechinjo kakone bono emirimo yakoranaki yache emirimo eri Nyasaye akoete nero ogenderete gokora nonyare gotenga emirimo eri tata kwang'ete gokora bono nakorire naki naye kolire bono ngochanda asore basiseni aba natigire ase ense yeiga ndengi okona kugosaba kwa omong'ina YOVENTINA nyoye nase engaki yaye ndengi ase omoyo oye ase okwegena kwaye niga asabirete abana baye agasabire enga yaye agateba emirimo eri Nyasaye amoete gokora bono okorire naki oyo kolire
tali wancha kwa yaba minto kango naba ete kwa eli ayani gaba mosia bano tigarabuya mororane tigarabuya abaminto erokolire orogendo nayeganyete utwayaye litukolirya tatagucha erokolire orogendo okolire emirimo nayegaite utwa yango ya tatoya nakina inturakole emirimo yaito eri nyasaye akorete naki atwete tiga turwane seyerengia tukore emirimo yaito buya tukora orogendo rwaitu buya na kuwa onsi tulenda kwegena na gutiga yakorete naki ayaramaya nasinga kiga bono twabere irange guchigoswasa emiroberie Christmas nigo tugosaba ng'a tunyare kuba tuguchingira kwiguru kwa Yesu Kristo asenchirengia enkerano nigo tuguchingira kwiguru kwaye aseng'enchere n'omugweni bw'abantu bonsi imaete abantu mbare babwato amahorokereria ara amatutukanu ake lakini egento ntuguchingira n'okwiguru kwang'o kwa Yesu Kristo ekere fact neri ng'a naiburetwe naye nawe isikurigereri buya obumo bwao document eyo oragenda oichori gose yeng'encho otari korika your date of what birth whether you like it or not teyo tokobwata kebande takoreti naki etai yani certificate yaye amakweli wekeri what kero tokoinyora kwiboro kwayo omwana o Nyasaye Krisimasi n'omwaka omui genda nyangoso oko bang'oro bang'era maiga Krisimasi n'omwaka omuye tokoinyora kwiboro kwang'o lakini tokoinyore ase enchera ekorete naki erengia maete bono emechano nemenge amakungu namange abantu rende kwarenda oyomino buya tari boigo bono tiga eriomana tiga chisegi bono twaromore morembe n'omorembe oyo ogendere chingaki chionsi ntobasa kumana ekero togochengera okwiboro kwang'o maete na bono omotinyo nobwate amang'ana amange bono omonto nakogosere motigere ng'o motigere Yesu kera abantu babono buna natochokora omwaka nabo omonto arakobwatereri agokorera omwaka pinya enkwasa nateta ate ng'a egaki ekia baba eoyo minto mosani ondetayo natwara oboko monto nakorama motigere Yesu abantu barero babeire mbwatereria omochani omokune igakobwatereria enchara abwate mwaye lindo moragerie kwaye mwebere isato igombuya mono igo bono engaki etogochigokora omwaka omonto nakorama nakogosera motigere ng'o motigere Yesu motigere Nyasaye togende ng'ora tokore naki tokora omwaka abantu nabakong'u naende abantu bakorete naki ebabwate chimbwatereria tiga toerende nakima torende abaminto buna Yesu Kristo arendete bari barenga abaye naende tiga torende abakorete naki maiti yawe nyomba omugaka rende omong'ina n'omong'ina okore naki orende omugaka omong'ina kore nyomba rende omugaka obu ne Christmas eke nanda bakatigamba tebia esiri bono ira abang'ina ng'ora maite ngakeri bagabaga na chibesa chietiombe nere bono baire ng'ora egere nari barakore naki nari barabasoti kende nyomba echire emeguko bono ebagokembete barore naki okora naki bono onye kware konyoru bono ika mapema tolenda nentwe naende tolenda abami egere kitokora omwaka oyo iga tuyokore n'obuya bwang'o bwa Nyasaye gitogochengera okwibora kwaye okoinyora okwibora kwaye tokoinyore
tole no musasoko tole no mogoko ngilia sinchira yake muikana inde ayurwa chingoro cheito na indo nyarko batokorana ki tokumwaligani maitena kongumu bani korandi sobo lakini naratigira abwa sengenchorende talimangana abarandia naturandia abana abanyasaye amangana itoyo borandia toya randia takoera na nchire nyasaye tata wale ambao walikuwa wamejiandaa kwa sala za waumini, muombe ya kwamba muweze kujiongea mbele. Ndugu zangu, tumuombe kwa radhi Mungu Baba Mwenyezi ambaye alimfufua Kristo mwana wake toka kwa wafu kwa ajili ya huyu mtumishi wake YOVENTINA MOCHECHE, ili Mungu aweze kumzisha roho yake kwa amani na amjalie kuona heri na utukufu wa mbinguni. Wacheni Nyasaye mbia manaseke kyobulima na mbia manaseke kyomugina mo YOVENTINA MOCHECHE kuyokwarangiri kulwaso weko wense kwa mwere ense emeka saganyire tumuwenia twegenire nga okwetrasa mangana awe meyaye bworokereria abana baye bia banyale kurenda okwegena kwa bwate ligere baikere urwete botakwera Mungu rwotoigwe. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, I come before you this time, Father. Thank you for this day, Father. Father, I pray for this family. I dedicate them into your able hands, Father. Give them, guide them, protect them to live in peace. For the travelers, give them journey mercies. Lord, hear us. Mungu Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutuwezesha sisi wote kufika hapa. Bwana, naombea wote walio wagonjwa, uwabariki na walinde. Bwana, tunakuomba utusikie. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Almighty ever-living God, we come before you this afternoon. We thank you for the life of Baba Mocheche. We thank you that you granted her the years that we celebrated with her. May you grant her a safe rest as we remain behind. Father, we pray for your guidance. We pray that you may be with the family, grant us good health, peace, and harmony. Be with us now and forevermore. May the Lord hear us. Baba yetu ushie mbinguni, tumejumuika sisi sote pamoja na familia katika ritari yako takatifu. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakuabudu na kukusifu. Kwa hivyo Mungu wetu, ni asante kwa kipaji cha misa takatifu. Tumeikabidhi hii familia mikononi mwako, uwalinde, uwabariki, uwafariji na uwape nguvu za Roho Mtakatifu za kuvumilia hii mshipa. Bwana, tuakuomba. Baba wetu mbinguni, mbele zako kutukuza neno lako. Tunaombea walio wagonjwa usini, mahospitali wakiwa juu ya vitanda. Uwabariki, tumeomba na kuamini. Mungu uwajalie mema, tumeomba na kuamini. Tuomba utusikie. Kwa yote tumeomba na yale yaliyo mioyoni mwetu ambayo hatungeweza kuyataja kwa wakati huu, tunayoweka kupitia kwa mwombezi wetu, mama yetu mpendwa sana Bikira Maria, ili atuombee kwa mwanae Yesu Kristo, tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama Mungu,
kosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. He Bwana, tunakuomba dua na maombi yetu yawasaidie watumishi wako marehemu na azaa mama YOVENTINA Mocheche, ili umfutie dhambi zake zote na umshirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka ya misa, sio hilo ngoli baada ya misa. Tujitayarishe tafadhali. Bale bagweta bagwate gitabo bagwate sadaka kugurio kaboko iguru ngera bagotamba sori na turakora sumwango nyone sumbuka hapo wakiwa na vitu vya kuweka sadaka. Wakifika karibu na nyinyi, mnainua mkono juu angalau waone muweze kutolea Mungu sadaka. Akori usangili sadaka tukwire nibone sadaka sarikali na ikileta kora sobo ngake
mondo twasangire sadaka tukwirania sadaka ita santari gaiga tukaendelea kimwanzo kimisa. Ikiwa tumemaliza kupeana sadaka, wale ambao wanakusanya tafadhali tunawasihi muweze kurudisha hiyo sadaka kucha altari ya Bwana. Bagaimana ciro bertokara semua nake, nah ini kalau ada sadaka ya tua teh abang aku bisa kamu kau baru, iyo boleh terlihat korna, pokoknya ini kita bawa kau sadaka kiri sadaka ini kita masuk kiau, ukur wase ya saya. Kira tangan dari ukur ayo, baru terus sambil sadaka ucal dulu ukur bantu kuirania, asal tari, kira tangan dari dek masuk kimisa. Salini ndo ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Mwenyezi wa mbinguni. Wasifa na utukufu kwa jina lake, na manufaa sisi, manufaa yako na sadaka ya takatifu. Amina. Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Mama Yoventina Mocheche ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, msame kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli wema na kitendo la fala kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua ya kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa mwili wako ee Bwana hauondolewi, ila unageuzwa tu, na wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha pomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Bwana, kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kunywa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na sasa tutangaze fumbo la imani. Fumbo la imani. Fumbo la imani, binadamu tuamini. Fumbo la imani. Fumbo la imani, binadamu tuamini. Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo anarudi, binadamu tuamini. Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, Yesu Kristo anarudi, binadamu tuamini. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii ya kutupatanisha nawe, iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Teresia msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako nalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu
Francesco na askofu wetu Yusufu, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema wako zala za jamaa hii uliohita hapa mbele yako, inayomuombea na kumuaga mama Yoventina. Kwa huruma yako upende kuwafariji wale ambao wanahuzunika kwa kifo chake, na kuwapa matumaini ya kwamba siku moja watakutana naye katika ufalme wako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako kuu wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako mama Yoventina Mocheche Nyaundi, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona we Mungu wetu kama ulivyo, tafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mtume wako, nasi tunatuambia siku ya leo: na wachieni amani, na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia maana umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani ya Kristo. Tupe amani, Bwana, tupe amani, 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 ululu amani, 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 ululu
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama haondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kushiriki kwenye karamu ya mwana kondoo. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi, mwana sisa ili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amina. Komunio ya Maria babonsare maiko mulino twangoleza sayo wekeya saonengeke musayo mureu tingwe nekyo kanyamureu namanyika Yesu akobeleliane umonguru tingwe netingwa soe mwane neyaterengane moyo karamoyo nowene sayo weja saonengweja kwenchena karakera yakowe naenom yakirima kurara tinguru sena saonom yonkema vire sarago sasima Yesu nyasama nenamane na yora sadaigo netrekira sorengo sasimande na wanchire nenkore yonsi ningolitno wekana oicha sende oicha bonya chora koronia. Wakati wa kupokea komunyo takatifu na wale ambao wamealikwa ni Wakristo wa Katoliki. Sasa wale wao wanapokea kila wakati na wakipanga hivyo. Sasa abana tulenda abana baijase komunyo takatifu wale batara sawa somo rumu.
Asante sana kwaya. Sasa tunajipanga tuweke wimbo wa shukrani, tukitambulishwa na familia kuleta shukrani zetu katika altari ya Bwana. Kwaya, wimbo unaofaa. Baada ya familia ya tutawaelekeza vile tutaendelea. What
Asante sana. Hapa penye tupo tusimame tuangalie altari. Hapo penye tupo tusimame tuangalie altari. Baadaye ndio tuondoke baada ya maombi. Tunamtazamia Mwokozi wetu Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako YOVENTINA MOCHECHE ambaye amefariki dunia hii, atakazwe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka. Kwa kila mwisho wa sala tunaitikia amina. Bwana awe nanyi. Mungu wa faraja yote awabariki. Yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alikufa kweli alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye kila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Endeni na amani. Tuketi kidogo, tutaenda baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sehemu ambayo imebaki itakuwa fupi sana, kwa kuwa tumemaliza sasa ibada ya mtakatifu ya kumwaga mama YOVENTINA.
tutakuwa na kipindi kifupi sana familia na kuifariki familia na kile ambacho tumekuja nacho cha mfuko, kisha tutaelekea makaburini kumwaga na kumlaza mama Yoventina. Okay, asante. Na kwa sababu hiki kipindi cha sasa kiko katika ibada bado ya misa takatifu, nikiwapatia microphone mtaanza mambo yenu, ndio maana watu tunakisimamia. Hiyo inteketangani tocho swa ase administration. Tutaanza na mwalimu mkuu wa hii shule yako wapi? Mwalimu mkuu, mwambilingo rangeli. Mwalimu mkuu. Nimechukua hii nafasi Monsieur Principal wa hii shule. Akona sisi lakini kuna shughuli mahali yako, kwa heshima kubwa. Kwa niaba ya familia tumesema asante, tulimwomba area hii akatukubalia. So tumwambie asante sana. Asante sana. Nisikia kuna afisa wa elimu ambaye ako kati yetu. Angelina yako wapi? Nashukuru Father, naitwa Angela Sindiga, ni mwalimu tena kiongozi wa walimu. Tumekuja kusimama na familia ya Nyaundi ili kumsindikisha mama yetu Yoventina. Kwa sababu leo sitaki kuongea mengi, ningependa tu walimu ambao wako mkutano wasimame mahali walipo kwa njia ya kuwatambulisha. Teachers were around, kindly rise. Mrefu musiko cha bosiga moro dakane muna nabaraiba bari mu mure bari mu bari bonse bakuri okusingisira omuntu we family watu video moro dakane ngana omurayi gatiri gukwana rero mugo teba bari mutu batamangana amange rero yaye bari tired be family St. Joseph's koroka ya watu video nje na akuri ya mona sana bari bayikire wocha principal incho Fata tuteria ngalero ngana tari mange kekora nyamache ngo teba ngainubwa tuige video egere tosoke. Fata kwa njia ya unyenyekevu tigantebe ngaibagana baraya banene uri no education officer tiga bakwana marieta oka Mumai Joseph, head teacher Ndonyo Primary. Mzenega, retired but one of the leaders ya walimu. Abraham Kabaka Murebu, head teacher Kemurego Comprehensive School, na ndo mochokora mwana unka. Abro kubeni magambe senior DJ Kyonga, na aleme kolera woje familia. Beyond madam, father, beyond the soko to aina kiti. Father ulibon lakini kwa kuma wanafunzi wana. I'm very happy. Tigantanga singa oyo muito we family wa College Education Office oyo materials na yo wa kwibicha bari be family tena yamo akwibicha ngakiteyo na ndeto ko banaino. Beyond madam, editari amengo ku Samuel Nyagami Linda Nyanumba. A family ye other friends na so many of these uncles of mine and Yanko Yanipia, and then there are so many other friends here in the family. Oyosiri Maukuro. Police family, police have advanced much complex into 20 Moretera Amagondo. Asante sana se utawali baba. Ya mono moisa kama tene go tiganu statement as your leader. Tebe family yega ya Nyaundi, the family to sigete ke walimu. Asinge ncho mwana tu asomete yo mukuru ase family yega. Igari international figure
Madam Helen, na boigo abana bande mbaro barabalimu. Ne family tosigeta singencho ye kanisa na kieko garatwe chanda ngalasi matobe aiga. And then as a lead, I want to say ntole rusa. Bible baito ntole rusa metinye bere yaelire mutoira nili abana unalitwa batomanka. Tangazo ya kabere tubate chishere ibere mutwaiga twashereke on 25th na tarehe 1. Tona ko basorora andifata nakuwa nalinga nebyo. Nga kumu koragera mecheito neche hotel mandasi atari kugurwa soda nichichaba kitari kugurwa. Kamu koragera murarosie budget ye fees mwaka neki school kerike gotigara mumana wenjo ina kero kyo na abana motebi abana iga fees number 1 ukoragera number 2 monna tigaba seli ikamo to abana tare 8 kero to kuigora pia mono sana para ga minto karansa. Asante sana walimu wetu, na sasa wameleta walimu wa elimu, na ningependa kuleta walimu wa imani. Abakatikisa bache gabata bakatikisa baraiga walimu wetu wa imani. Taite morole na bakora. Elieta asokora. Nikae mose ogora chunipaji simina. Arpato soro nyama korogo. Simeon Nyanyogo Bonyanja. Robert Koini, Kilgoris Parish. Jeremiah Ndavu St. Teresa Zritumbe. Yakwama Joseph St. Mikael Bonyanja Haiga Njeziriri. Ibrahim Masoro St. Luke's Nyecheki Munyakeruwa Wakatikisa Sinyangus Parish. Thank you. Jamano tekase. Sister nalengalia, sister kuja wasalimie, waambie neno moja tu kwa sekretariat. Asminian nawe karibu. Haba mwana kuyaligania. Nayo mugambi chocho mugambi to haba area chief chocha waligania barabara sigati itote Marieta turoto genda sifani. Tumsifu Yesu Kristo. Neema na milele. Sister Veronica, nafanya kazi Ritumbe. Kwa familia, asanteni sana kwa kulea mama. Tumwage vema. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Lucas Machani, shirika la watakatifu Francisco wa Assisi, Franciscan Missionaries of Hope. Nashukuru sana kwa nafasi hii na niseme pole kwa familia, marafiki ambao umekuja. Naomba Mungu aendelee kuwafariji. Asanteni. Ulikona isa bagambara sigati ito nugo chani elieta ipani pole. Onye no mwanasiasa pole irongoli. Onye watu mwa pole ikiwatu. Bema nafata selibaga. Tendige chikoba umutambe, meta bantu barasire, kuremambia. Bagani nabangi. Abachibu bari gatia. Umudiyo na bari bari kutoka. Agarupo ba ACC. Usomo DC, DCC. Bagani bari bari serikali moraiga. Elieta polo se familia, grato nilifata. Beman. Korenge wikirawo. Na witaika chinke. Tigangana nilinga biyamana naende principal. Unyangu secondary school. Nero to eta asaiga. Asenge encho yomayega. Na inche kuba inyolia. Koto asoire ngakiyo subuku. Mangana na mange. Abaibali mole da abana. Bagani barule chinse mawa. Baachire segatie ito. Talibonsi bara bagani bakawaida. Abande baachire kusakura kidogo. Ukiapa kidogo atakunyang'anya mbuzi achinje. Kwa hivyo tukue macho. Sio wote wageni. Ndio? Tuachire abana tubalende. Una mada mwateva. Wiki naye moyoka chibe sanko boli kutole skulu abana batigara skulu kamaranje.
Kumara mugende safari ingia ya saba konye inga kichonzi. Tima tinga kuna wanasiasa unafata bodi. Kama umetumwa na mwanasiasa chonge mbele. Kama umepewa zawadi kwa niaba ya familia tusikufungie. Gombi yamano nyemba iyo. Thank you so much. Pandi ya bagania. Ya keroli oro aso sangeli ngoli ya bocha. Uliro sangeli ngoli acho bocha tokonya. Onyo gotomire elieta oyo gotoma na kia koruku gia gotoma toitanya mwana lenga atatu. Yamana fata asili baga. Nje tigangili bageli terase family pora. Aso silimongina. Nje no troch. Asa malita ni kana ngana sambra ngoroko. Aiganinga. Tuate tukwa na mangana tatu. Timbuga tiande ngukwana. Siata ntu akora. Ora na majando tutakete. Tu aparte siasa tokanya romarai. Wana ntomanda chingaki. Akore meremo. Atakala tiende nende yo teni lumo komakia matemo. Chingaki jigoika tomanteri agua. Akore atora akora. Yamano. Kando ngori ane asiki 500. Mucho seniwe. Nyande tayo turangeli ngori nande. Ono ayo nande di bagarinde. Torwelo ngori bono togo chaka. Abandi mbakala ariare. Torako nyara bantu baikero ura arian. Bato sangeli ngori gocha. Kero togo chaka nense mbili gocha. Togo kora korwa. Tocha meye paganda moina arian. Tocha tokole raiga. Diamano. Abangna namaga korwa arian. Karo korwa gogo seniwa. Apa gogo korona gogo seniwa. Diamano. Karo maganda togo chaiga. Abaru matakonya. Moikero oraria. Yarambara aria magato bande bataikaiga. Ama tokonyero goli goja. Yamano. Kamu yang ada kuyar kan dia? Soro manichoti, oyo tene tanse que me vipe jecha, nero toko jire rongoli asiri jire moja, opo moja moja limbi ya mano. Ando ndo tomwe, narani ora, opo nante que toro kia moja, olio gotoma, ae wenga que toro kia india tangazo. Dia mano komanga nante moja iga. Sasa ni waso gramo. Ya ni wango ya. Ya mano mangloria sohoja. Saya Hussein abangina bari pia. Baga kamera imoka. Ya mano mongina sasa ni wa. Dos también la grande oro, ¿no? Ya me lo a señor. Ya me lo voy a colocar con la cuadra de olla. Ya me lo voy a acá. Mana wale waya sama seni mende diaka
Yamana Senua. Yamana. Mau sanggup kamu ini aja senete. Pada masa ada apa ikan ikan. Ikan lepas. Makanya dari saya untuk dari mojo sama tuh yang kita kecil jaino, yang mana mereka, awal kita balik balik saya itu, mojo sama tuh, yang mana mau kita, balik saya ini, apa ada orang ada tembel dia, jual sama tuh, toko orang yang jalan antras, yang mana, waya sante. Familia omongina abana bae abachukuru bae wono tenena woja engere muruiskreno ya moyo uja somongina familia ya mama, watoto wake, wajukuu wake, tukuu wake kama wako sasa mtasimama kwa kutoa heshima yenu ya mwisho kwa mama tutenera wasitokire gatonwe bangabo chuo chego kwaya aba tigana ba taya teachers babwate kusene rungori baokora igo uri bwate rungori yabo aba introduce Biyamono asengengeri baga tutagiti gusari kinsa tutagiti ekiombe ky'abantu balitayete bayibwati kende bakwana just ukorrekana iga nondo bwate ebica bayo mwana ulyagana kije okay banyole ebica ekende ekiombe kyali tayari kyoro ngorwa nyanja ase omuzike areas onchoka ale member na ale chairman yekiombe kiga wangalenge toje na itomotorera monere ende tobwate pasa tokomwa tutara mwaka twaire chibicha abanyakiombe teria moskeria singa pole makweli asante na itu tobwataga pasa tokomwa chairman, I mean treasurer, one of the past years, Mheshimiwa Elias. Aya na monto de ben si otaketa kwa kiombe kena free na bago chacho yinye kiombe kena nembi ya mono. Yalo sondara kitai yombi ya mono. Familia ya mono. Kwa hivyo kwa niaba ye pasha ito ya Nyanguso family tuatere pole kwa niaba ye pasha ya Masago Fata maticha na baga nitikoba tanyara nero tevire pole sana. Family tuwe agani yabo tuvekela nyingi ya ganiga kutoa heshima yetu kwa mama, heshima ya mwisho. Na walitu anakorora man kororo kufada zaka ni umayo ganonga yonyanchon na tevire family pole sana basani waliwana kina Tom pole sana. Kenya sati mukio moyo umongina asomulembe. Abachukuru umongina suka muntu wakega mutiga abana bae mae abachukuru umongina mutana ni mutu asenge nchwara abange n'abantu barosiri batanyale kukwana malieta mochokoro munene ngajyari mochokoro manene nakimwacha mubere mwenzi muri nayo mochokoro manene asenge nchomwachirega nandi batemwa mwise tiga bagwingane yemo yoka kuna abandi bagendete kwa kwebichairo
Bando mitombo yemole nando. Amali tango kutoka nyamsima. Njo mochukoro mone o mocheche. Asi Nyaundi family. Na dewenga tunyali koja ni familia ne. Lakini bache bwangu na bache kola si baba kubiko. Go manchira ne de amaigayo. Manchira na amaigayo hele ni obi. No tora manel no. Aya kodanga nevinga manasinya sai aso kwa baba o mobutambe wabero ma ubuyobo toherero. We have learned a lot. Korwase baba because of the character what baba ta what the character yanimbe kile character na tukunya goichuli kitabu li goichuli. They are the best characters. Like she was so loving, she was so hardworking, and no more minwanjini na kero monte na kimoro chikele ekwende aya bele biaiga igo ngwida ni ngambi ya mono aso wades paka se asto ikere bakte event ya verikala fuga tari boyo aya sansa ese obarongone saba chikoro ba chabra mkamba kamurebu ni chama nene tinda tiko kwane kore ni understand the situation ye kalisi aba chikoro bya sitokoro kabokoiga mokigoro aketa baba mbya mano chira agenda buya asante sana fata mbya seri baga to kwana tuensi mroje because of the time oyonesucha sisahiro na ande bali bakogenda umongino ya teta matanga era matoreru na yenda tote nene togendo ira ma pressing sija bonyora ile gaiga biyamano tigangira lili konda sefata senge joto salili baga Yamona abachukoro wajukuu wa mama, asante sana, Mungu awabariki, muishi kama yeye. Tusimame kule kando, tuache wazazi wenu ambao ni watoto wa mama Yoventina. Ono lilo introduce abana bomongina moroche chingaki. N'abantu abanene tikabekwanere turi kuba na story nyinge tebe muri kunyarebe umwana oyo bomongina namba gite tukoreyo toja kurumugano mwetwarenge twamwanjite twakorete kiyayi asama lieta korokwe Elias Onchoka Nyaundi jo mukomo kote bomongina oraire gabon kire ya Kristo baos na bantu bacha ko torele singambi ya mono morokirie bwamato biyana intu asante sana Samaria tangoro kutom Nyaundi Andrew tata ero kuwati ango Simon yobora karonda yuna Andrew ndili bagalia aje bada steering ya bia mono Hello abaja matanga ya mama kwa kira bia mono mwache namba nyasa ko maskani oseri mbura bia mono soko cha kuino. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Njasa mulita nguru kwalisi kerubo ilaya. Njo mukokoti ase omungina Moses. Hata tani tokwenda nilimbiyama na asengecho ya ibada ya baba abasani bakirayiga abayiri bakirayiga abekingecho cyose nongo bakwani mbiyamole gakika tukwana niga sebe mbiyamole mwese gaki mosese nibusana asengecho yo cha kutubwatesia umonye go baba oende kuya bona ndekero moko irana tigomane nabayira nada abakinga cyino kuya mbiyamole mosese. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Njongo kutarefia gemondo ni choma nene wo mungu. Wana mbodi nyemesojo mukaka liko kubeta rumojo. Mani sawa tu. Niko kuza lego, yomo jo babe mo. Para de ko usa sana mo. Para ka sapi. Manina yesawa tu. Nje omba ende kanisa pie.
kiongwakira abasani baba ngambi yamono abayene chikolera mbiyamono tibwa chama njengoro kurota kemuntu oyoyo nyabungu omwabo mocheche noyo muntu bono ninchomo kogoti biyamono Asa malita nguru kuteresa kesari. Oyo mocheche mwisi posta. Kanyo mwana usita. Abasana abairi nabakwani piyamo na turasama be. Turasama yetengo kulusi mora. Lakini akaenda yangu tango ndo kabale meli. Ngote abambiyamo na soja watwapole. Ncho mwana mokoti sibonsi. Sama lieta ngo kama nyaundi onyabongunde ugomo no muta ito mondi ani pakali konda Iyo mbiyamono, asante sana na pole kwa familia. Narugania kwebicha. Narugania kwebicha nganyagenda. Ekorereri. Tato mwabo ele ningayale. Agania kwebicha yoko igana. Okoranga tayo. Wakatista togoro kaigoro. Ate bata que tuvo kwebicha nafata. Oko batebe lieta ase nyota okwanera yoko na gokwane biche yoko na gwakwe omusangiririkano oba abana bakwanira imbuyamole na inche nabo nacha korupole yane nonye nanyorwa nanda amatanga iga abaseituka nara iko igo inche nekorera gocha ekorera ya Simioni nando oyo mama ochinka na indo mochi muna mairi akale kuna gonjokana nje ngoro kuisa kobiri oyo buobure ninje isereni mbiyamono fata bono ko yule uya mbiyamona eno monto mbiyagenda ba Leo tunamzindikiza huyu mama yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakao tukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Na sasa tuandamane pamoja tumbeleke huyu mama yetu makaburini. Twatumaini ya kwamba tutakutana naye katika uzima mpya. Monguru abe na inwe. Tiganya samo ebyonsi abasesenie na abalende botambe tata no mwana no moyo mtakatifu. Togende no morembe o Kristo. Buyamona soko watweru, buyamona sinyanki ya lero. Wale wachukua ambao tungeandamana nao kwenda kaburini, tafadhali wachongea mbele, tupepe mwili wa soso tukienda. Abachi kwa watu wanakaburi, mbele tocha gocha, iga tubwatirane, ngero togende.
tutiri baba wichele such komoweka. Tuombe kwa mwanao Yesu Kristu. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Naigure korwe buku nainde namanyire mechande menge mondo gocha umosalaba ninde no bomenyo ubuya inyetige enseyembe mambingia nitaro moche we dhahabu mambingia kona mwegene mambingia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days. One of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days.
Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Ona mwegene yesobweka Onda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Ona mwegene yesobweka Onda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia Naigure korwe buku Nainde na manyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no Bomenyo ubuya Inyetige enseyembe Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Kona mwegene yesobweka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Ona mwegene yesobweka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Ona mwegene yesobweka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia Naigure korwe buku Nainde na manyire Me chande menge mondo Gocha umo salaba Ninde no Bomenyo ubuya Inyetige enseyembe Mambiengia Nitaro moche gwe dhahabu mambiengia Kona mwegene yesobweka Konda koro wancha kwae Inyetige enseyembe Mambiengia
the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambengia, itaro moche bwerabu mambengia. Onamwegene yesobweku, ondakoro wancha kwae, inyetige ensembe mambengia. Mambengia, itaro moche bwerabu mambengia. Onamwegene yesobweku, ondakoro wancha kwae, inyetige ensembe mambengia. Naigure korwe buku, nainde namanyire, mechande menge mondo, gocha umosalaba, ninde no bommenyo ubuya, inyetige enseyembe mambengia. Mambengia, itaro moche bwerabu mambengia. Kona mwegene yesobweka, kondakoro wancha kwae, inyetige enseyembe mambengia. I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden street. One of these days, if I trust in I'm talking to you. How about Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mungu, tunakuomba ulibariki kaburi hili na umweke malaika mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
tuweze kumpokea kwake mbinguni. Twakuomba utusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao zote na za mama YOVENTINA, na uzipokee kazi zake njema. Ee Bwana, twakuomba. Tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu mwenzetu, ili Bwana watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana, twakuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Taraiga bar. Mwenyezi Mungu amependa kumuita huyu mama yetu toka uzima huu. Unauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka kwa wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha kwa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele humpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mungu awe na inwe abasenya samu hivyo sina kubalenda botambe Tata n'Umwana n'Umwana Mtakatifu no mulembo Kristo. Ataniokoa na kila neno baya hadi niufikie Bwana wa mbinguni. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikiwimbia Mungu haleluya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, mwendo
za imani nimeilinda. Sasa namiminwa wakati wangu wa kufariki kwangu na umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nasema ni change ama ni si change? Change. Change. Okay. Yeah? So, Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba utusikilize. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa. Makosa ya ujana wake, ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Ninyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba.
wimbo. One of these days,
days. I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambengia, Itaro moche dhahabu mambengia, unamwegene yesoweku, ondakoro wancha kwae, inyeti. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Bwana ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Bwana ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako.
Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zako, maana zimekuwako tokea zamani. Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zako, maana zimekuwako tokea zamani. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako. Taro moche bwe dhahabu mambingia
unamwegene sobweka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambingia Sumo yegoye ekero bakogenda ende n'obuya bwabo tata neri omwana neri omwoyo mutagatifu amina togotuna amacha yaiga egere tumanya gosoka bari twarenge emirimo tusuke yang'ia togotuna amacha aya abaseseni botambe Mambiengia Gitaro moche with dhahabu mambiengia unamwegene sobweka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambiengia Gitaro moche with dhahabu mambiengia unamwegene sobweka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambiengia Naigure kore buku nainde namanyire me chande menge mondo gocha umosalaba ninde no bommenyo ubuya inyetige ensembe mambiengia Gitaro moche with dhahabu mambiengia kona mwegene sobweka kondakoro wancha kwae inyetige ensembe mambiengia I heard from the preacher, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made many mansions, where milk and honey flows. I will leave this evil world one of these days. One of these days, one of these days. I will walk in the golden street one of these days. If
If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia, Nitaro moche with dhahabu mambiengia, Unamwegene yesoweku, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia, mambiengia, Nitaro moche with dhahabu mambiengia, Unamwegene yesoweku, Ondakoro wancha kwae, Inyetige ensembe mambiengia. Mpokee mtumishi wako, enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Baada
imani nimeilinda. Sasa na mimi nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.